Subiri kidogo. Je, unajua kuna mti ambao baadhi ya watu hupita pembeni yake kila siku bila kujua kuwa majani yake, mbegu zake na hata mizizi yake vina thamani kubwa kiafya? Mti huu umeitwa na wengi mti wa miujiza kutokana na wingi wa virutubisho na matumizi yake mbalimbali. Lakini swali ni hili: je, wewe unajua mlonge kwa undani wake? Usiondoke kabla ya mwisho wa video hii, kwa sababu utakutana na mambo ambayo huenda hukuwahi kuyasikia kuhusu mlonge. Mlonge ni mti unaokua kwa haraka na hupatikana katika maeneo mengi ya Afrika, Asia na sehemu nyingine za dunia. Kwa karne nyingi, watu wameutumia kama chakula na katika matumizi mbalimbali ya kitamaduni. Kinachoufanya uwe wa kipekee ni kwamba karibu kila sehemu yake ina matumizi mbalimbali, kuanzia majani, mbegu hadi mizizi yake. Majani ya mlonge ndiyo sehemu inayotumika zaidi. Majani haya yana virutubisho mbalimbali kama vitamin A, vitamin C, madini ya chuma, calcium na protein. Watu wengi huyatumia kama mboga, chai au unga unaochanganywa kwenye vyakula mbalimbali. Majani ya mlonge pia hutajwa mara nyingi kwa uwezo wake wa kusaidia kuongeza ulaji na virutubisho vya mwili. Kwa sababu yana virutubisho vingi, yamekuwa yakitumika katika maeneo mbalimbali duniani kama sehemu ya lishe bora. Baadhi ya watu hupenda kuyatumia kwenye juisi, supu, uji au hata kuyakausha na kuyasaga kuwa unga. Ndiyo maana mlonge umeendelea kupata umaarufu mkubwa katika masuala ya lishe. Lakini si majani pekee yenye kuvutia. Mbegu za mlonge nazo zina matumizi mengi. Mbegu hizi zinaweza kukamuliwa kutoa mafuta yanayojulikana kwa ubora wake mkubwa. Mafuta ya mlonge hutumika katika bidhaa mbalimbali za ngozi na nywele kutokana na uwezo wake wa kuhifadhiwa kwa muda mrefu bila kuharibika haraka. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba katika baadhi ya maeneo, mbegu za mlonge zimekuwa zikitumika kusaidia kusafisha maji kwa njia za asili. Hili limeifanya mimea hii kuvutia watafiti na jamii nyingi duniani. Hata mizizi ya mlonge imekuwa ikitumika kwa muda mrefu katika matumizi mbalimbali ya kitamaduni. Mizizi hii ina harufu na ladha kali inayofanana kidogo na horseradish, jambo lililoifanya katika baadhi ya maeneo kutumika kama kiungo. Hata hivyo, mizizi ya mlonge inapaswa kutumiwa kwa tahadhari kubwa na kwa ushauri wa wataalamu, kwa sababu ina kemikali za asili ambazo zinaweza kuwa na madhara endapo zitatumiwa vibaya au kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo, mlonge si mti wa kawaida kama wengi wanavyodhani. Kuanzia majani yenye virutubisho vingi, mbegu zinazotoa mafuta yenye matumizi mbalimbali, hadi mizizi yake yenye matumizi ya kipekee, mlonge umeendelea kuvutia watu wengi duniani. Swali ni hili: je, wewe ulikuwa unajua kwamba sehemu zote za mlonge zina matumizi mbalimbali? Andika kwenye maoni neno mlonge kama umejifunza jambo jipya leo. Kisha fuatilia ukurasa huu kwa maudhui zaidi za afya, mimea na elimu muhimu kila siku.